Haiwezekani kutoka asubuhi mpaka sasa hivi sijapata kitu chochote. Hapo bado ninaangalia bado kuna chochote. Sio unachokaje mshikaji wangu? Wakati ndo maisha yetu ya kila siku mwana. Tunabidi tukaze. Ndio hivyo, yani sasa hivi lazima tukaze. Hapo siku hazifanani kula. Unajua jana mbona nimepiga kipande cha maana hapa. Kama mimi sema leo mambo yamekuwa mazuri sana. Kama mimi nakaza mwaka leo mwisho naacha mwaka. Ah watu, nani kasema? Wewe kila mwaka unasimama hivyo. Watu. Tarasha. Kaa twende chumba. Bazali Mungu akusikia. Dada, hela yangu. Sasa ya chenchi. Shida naomba unisaidie. Ndio. Eh. Shida gani? Kwa ujumla nauguliwa. Kuna mtu amekunywa dawa ame overdose. Ana overdose? Eh, sasa nahitaji msaada wako. Ah, ametaka kujua. Eh. Basi, issue kama hizi ni muhimu kwenda polisi kwanza. Umeenda polisi? Hapana, sasa kaka unaofikiria mimi polisi tanzaje? Yaani tanzaje mimi polisi. Naomba unisaidie hilo. Polisi tutaenda, tunaomba unisaidie kwanza kaka. Nitaweza nikaiko ndani mimi nikienda polisi. Mgonjwa yuko wapi? Yuko nyumbani. Hivi ano, kwa nini usimpeleke polisi? Unajua hii ni kesi kaka. Asa bro polisi mimi nikaseme nini unavyojua? Na hali ya kuwa sijui chochote. Na je akikufia ndani itakuwaje? Ni hali kuziba ufa kabla ukuta hujabomoka.
Vipi Bituli? Safi tu, vipi? Safi tu. Lakini Bituli, mbona kila siku mpenzi wangu unapenda kunidanganya, tu unanidanganya. Sasa kama juzi, umeniambia mimi nikusubiri geto, nimeacha chombo lodi kule. Nimeenda geto nimekaa na kusubiri, wewe nimesubiri unanichomesha mahindi tu. Vipi sasa, ndio unanifanya fanyaje jamani? Lakini Delki mpenzi wangu, si unajua kwamba mimi naishi na wazazi wangu. Sio kwamba mimi napenda kukuweka. Nitakuja tu. Sawa, lakini kama ukiwepo na kazi, wewe unaniambia nina kazi, mimi niendelee kupiga ishu zangu, sio kunidanganya. Basi leo nitakuja. Utakuja leo? Ndio. Kama utakuja safi. Na ila sio usinidanganya tena mimi niende huko nikapake mkongo alafu usije. Vipi, unaendeleaje na hali sasa? Kidogo afadhali. Sawa. Ah, nimekuletea chakula. Uweze kula. Mimi sijisikii kula. Unapaswa ule ili uweze kupata nguvu na dawa ziweze kufanya kazi mwilini. Sikutegemea kama utakuja. Ila kwa vile umekuja, wewe utafanya moja kwa moja tusicheleweshe muda. Kide, unanipenda? Hilo jibu, nakupenda sana. Basi naomba tusifanye chochote ndani. Hivi, unajua kwamba hakuna mapenzi bila mapenzi? Sasa Bituli, utaniacheje mimi katika hali hii bwana? Acha hizo bwana Bituli. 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 Natakiwa ujikaze. Unywe dawa hizo. Kwa maana ndio uzima wako. Asante na kushukuru. Ah, usijali. Na haina haja ya kunishukuru. Mimi nimekusaidia kama binadamu zangu. Na mimi pia nikiwa binadamu. Kwa hiyo nimemsaidia binadamu zangu. Hiyo haja ya kushukuru pia haina sana. Ah. Lakini naona afya inanemeka, inanemeka sasa hivi. Alafu cheki namba umeipata wapi? Nimekipata pale ndani mlangoni. Nimekuta umekiweka pale nikachukua. Unajua cheki tambara ni mteja alikisahau. Siku moja bibi yangu alikisahau kitambaa. Kwa hiyo hata ningekiweka nikasikumbuke. Ila sio mbaya, kimekupendeza kweli yani. Asante. Ni muda mwingi sana, siku kadhaa zimepita. Tangu tuote lakini sijabahatika kufahamiana, yani hatujafahamiana. Jina langu mimi naitwa Ano. Mimi naitwa Nyemo. Nyemo. Jina zuri sana. Asante. Lakini Nyemo
nina mengi nataka kujua kutoka kwako. Makubwa kuliko ni hili. Nyam. Kwa nini unataka kujua? Nataka kujua kwa sababu sikutaka kuiona kesho yangu. Namaanisha nini? Kesho yangu ni ya mateso, kesho yangu ni ya maumivu makali sana. Kwao nikaona nikijua itakuwa bora kwangu. Pole sana. Unajua maamuzi niliyochukua bro. Mimi naona ni heri niuze pikipiki yangu. Ili nimsaidie yule mama yake. Hivi ndugu yangu, hiyo ni akili yako au umelogwa? Yaani uze pikipiki kwa sababu ya yule mwanamke? Hapana. Mimi sikushauri kabisa. Unajua mwanamke ana matatizo. Na nahitaji msaada. Na istoshe, maji nishavulia nguo. Kwa sina budi kuyaoga. Lakini sawa kama umeamua. Kama ndio uamuzi wako, sawa. Fanya unavyojisikia. Kwa hiyo mteja utanitafutia. Kwa vile umehitaji msaada wangu na mimi ni rafiki yako, nitajitahidi kukusaidia kumpata mteja. Nashukuru. Nyemo, ile pesa nimeipata. Kwa hiyo kesho tunaweza kwenda kwa mama ili tukampeke hospitali. Pesa nyingi hivyo umezipata wapi? Naamini nitakwambia. Lakini cha msingi kwanza mama. Jamaa kamua uze pikipiki. Kauza mwanangu. Nimejaribu kumshauri wapi mwanangu. Kagoma. Nikaona sio mbaya kwa sababu jombo yake bwana. Kamwacha tu mwanangu.
Hivi ndio akili yake au kuna kitu kingine? Mimi nahisi ile sio akili yake. Ile ni yani ule mshikaji karogo. Sio mbona nyuma kwa hivi mshikaji alikuwa fresh tu. Mimi nashangaa juzi ananiita, nikajua ana shida gani, kumbe shida ndio hiyo. Yaani unauza chombo kwa sababu ya mwanamke. Mwanangu ndio hapo mimi nashangaa. Alafu wanawake wenyewe hawadhaminiki. Yaani wanawake na Yuda, baba mmoja, mama mmoja. Kweli. Unauza chombo. Sio mbaya, ndo maisha aloyachagua, ngoja aone moto ya mimi mwenyewe nikipata chombo yangu nitatulia yani hiyo babu nitatulia yani dei wakati waka nimechoka mimi mwanangu yeye anauza chombo kwa sababu ya mwanamke mwanangu. Wewe mida mida basi. Mwenyewe kuna mtaji wangu namsubiria hapa muda sio mrefu anatokea na ndo mida yake. Au si? Wewe ina noma. Poa. Pati hata maji. Asante. Umeshindwa kumaliza? Najua tena maji ya huku. Maji ya huku ila ni chungu kidogo. Hapa. Sio ya chungu bila. Hata hivyo utasema. Nashindwa hata cha kusema. Na hisi hata nikisema asante haitatosha. Kiukuru umenisaidia sana. Hata sijui nisemaje. Nyemo, ilo usijali. Naamini Mungu alikuwa na makusudi yake. Na ndio maana akatukutanisha. Asante na kushukuru sana, zaidi ya sana. Yaani ninaposema nashindwa kusema ni kweli na maanisha. Ila Mungu akubariki, uzidi kuwa na roho ya design hiyo. Kama nilivyosema, usijali. Haya yote ni mipango tu, kwa sababu binadamu kumsaidia binadamu mwenzie ni jambo la kawaida. Na ni jambo la heri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimeona nikusaidie kwa sababu mzigo ulionao ni mkubwa sana. Sasa ile jana nimekula kwako. Na leo nataka mimi nikuandalie chakula pa nyumbani kwetu. Sijui nikakuandalie chakula gani, acha kucheka basi. Bwana wewe. Chochote. Huko kwetu kuna magimbi, kuna miogo, kuna mamunya, kuna maboga. Wewe sema tu nikuandalie nini. Sasa mimi nakupa nafasi utakachokipenda wewe na mimi kwangu nakuwa nakipenda. Sio lako nikapike huko. Tusaidia la matibabu pale hospitali. Amechwana. Asante mwanangu. Mama. Usijali kuhusu hilo. Ondoa shaka kabisa. Tena hayo
Unajua ukiwa unaendelea kulia hivyo, hata mama atakuwa anakosa amani huko aliko. Umesikia? Usilie Nyema. Umesikia? Naamini tu haya ni mapito, ataisha. Da, ndio hivyo wanangu, nisingeweza kukataa kwa hali aliyokuwa nayo. Kila mwanamke yule demu ni sawa na umeokota embe chini ya mbuyu wa ese. Serious kaka. Yaani ule demu na wewe kama ali zina mbingu. Au sikizeni acheni basi. Mnajua mnazingua. Ila sawa. I guess mnajua wanangu mimi sina boda boda sasa hivi, yani mpipiki sila. Kwa hiyo kama vipi dei wako ihusike wazee. Ah, yani kuhusu ile wala usiwaze kaka. Dei wako utapata kama zote. Usijali. Mimi naamini wanangu. Yaani dei wako kama zote zitahusika. Amani itakuwa fresh sana. Rudi kwenye chama la wana. Tarudi wanangu. Mbona niangalia sana? Nini? Nimekuja. Nyema. Nianza. Nina chakula kitamu. Kwa kila siku kunisifia tu. Kwa nini kila siku unapika hivi? Yaani binafsi natamani hata nikusaidie kulisha usini wewe. Nikulishe kama wewe. Subiri kidogo, subiri kidogo. Tonge kubwa hiyo. Yaani mdogo yani. Mm. Mbona niangalie hivi? Nikombe kitu. Niombe. Nyimbo. Naomba usiniache. Umeanza. Mimi siwezi kukuacha, si unajua ninavyokupenda. Siwezi kukuacha. Nashukuru sana. Hebu tule huko. Unajua una njaa. Na chuma limenila hela. Vii. Ah, uyaacha. Unajua machuma ya babu. Jana imetoka kama 40. Shida ilikuwa nini? Si hapa kati kwenye injini hapo ilikorofisha, ikabidi ishushe. Eh. Sema nachomshukuru Mungu jioni ile usiku nilipiga kipande kidogo. Tarudisha nusu hasara. Sasa leo nataka nikaze mpaka jioni kiwe kimepatikana kipande chote. Ah. Lakini mimi nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu napambana. Yaani uwezo kamili mpaka jana nimelala na shilingi 40. Mwanangu wewe unakubaliki wewe mwanangu una kaza. Au sio? Sinaelewa mambo yangu mzee kupambana. Shem mambo. Safi shem. Karibu shem. Asante mambo. Poa karibu. Asante. Karibu. Samani shem, nina shida naye mara moja. Una shida na mimi? Tunaweza tukatoka mwa wewe. Haina shida shem.
Wewe shikaji mbona chombo hicho? Chombo cha nani? Vipi shem, kuna tatizo? Hakuna tatizo. Shem, niambie kama kuna tatizo, wewe niambie tu. Chombo kimebomba vibaya sasa. Sio wewe mwenyewe tu bwana. Mimi nilikuwa na shida na ano. Ano. Ano katoka muda sio mwingi. Kuna abiria akampeleka huko kijiji cha pili. Vipi bwana? Kama kuna shida niambie tu shem. Hamna tatizo shem. Usini wasiwasi shemeji, wewe niambie kama kuna tatizo, niambie. Yaani ukiniona mimi kama umemwona wani. Wewe niambie shemeji. Shemeji, mimi nilikuwa na shida na hela kitafunwa. Ano kaondoka asubuhi hajaniachia hela, aliniambia atarudi hajarudi. Ah, kumbe ndio hilo tu shemeji. Hii hapa shemeji. Au sijali shemeji. Vipi? Sema dogo, naona kama majukumu yamemshinda. Ngoja tumsaidie kutunza. Lakini kumbuka kaka, kuna kukuliza ili uwake na kuna kukuliza ili upoe. Oya vipi mwanangu? Ta fresh mwanangu. Jombo lako liko wapi? Ta chombo nimemwacha dogo mmoja hapo akimbiza kimbizi. Unajua jana nimekesha baba, hapa nimechoka kinyama. Sasa ndugu yangu, kama ndio hivyo haujaoa hapo ndio hivyo hivyo. Je, ukioa itakuwaaje? Hamna kawaida mbona mwanangu? Kawaida sana. Ah, ya lakini pia naamini maisha yamelizika mwenzetu, na ndio wao wanaweza katoa kidogo. Sio kweli mwanangu, sio kweli. Mimi wakulizika. Hayo maneno yako mwanangu. Sema mwanangu wewe fresh, ngoja mimi nitajipumzisha, nimechoka sana. Poa. Usiwe kaza bana. Haya naomba bana. Na hapa kiguna njia. Nao usijua muda wa kupika. Sawa, mambo ya sokoni haya. Eh. Sawa sawa. Sasa shemeji, samahani. Nilikuwa nakuja kwa sababu yako. Yaani umguna uona ni wa kwako. Twende sasa nyumbani. Mbona tumesha haja ya kwenda nyumbani shemeji? Tunaweza tukamalizana tu hapa hapa. Mbona ni shida ndogo tu, lakini ni muhimu upande wangu. Bas sawa. Samahani sana lakini shemeji. Eh. Ah, shemeji. Mimi na jambo nahitaji kukueleza. Jambo gani tena hili? Shemeji, kiukweli mimi nimevutiwa sana na wewe. Yani, umevutiwa na mimi kivipi? Mimi nakupenda. Haki ya Mungu na hapa nakupenda. Yani mimi naona kama kwetu uko na tumia mafumbo. Mafumbo mimi hata sielewi. Shemeji, hujanielewa mpaka hapo jamani. Nakupenda, yani nahitaji tuwe wapenzi kama tu. Sikiza nikwambie wewe kaka. Nilikuwa nakuchukulia mstaarabu, lakini mwisho siku umekuja kunivua na nguo. Niwa kaka, siku hizi mnakuaje jamani? Mbona unakosa haya wewe? Nisipandisha sauti ya nini? Wewe na ano mtu na nani yake? Si mtu na rafiki yake kabisa. Wewe na mume wangu mtu na rafiki yake, tena ni kama ndugu. Leo unakuja kuniambia maneno kama wewe umekuja kunivua nguo mimi hapa. Mimi nimejaribu kukueleza. Wewe tena koma. Sitaki upumbavu. Umenisikia? Nimefika mbali kwenda. Mimi na nani alofika mbali? Tena ukome. Wewe maneno ya kipumbavu yako usije ukaniongelesha tena kuhusu maneno kama kuhusu pumbavu kama. Wewe tena ukome. Shemeji. Wewe. Yaani nakuja ku Kwanza nakuja kumwambia mume wangu. Acha. Shemeji. Unavyojua sisi vijana mitiani nini inakuwa mingi sana upande wetu. Sasa leo nimekuja na jipya. Jipya hili nimeona ngoja niende kwa Dafumbata akanisaidie. Maana sasa limenifika hapa.
Na shida kubwa ambayo imenileta mimi hapa. Mimi kuna msichana nampenda. Na yule msichana kweli ukimuona ni mzuri. Ni mzuri kweli kweli. Lakini sasa ni mke wa rafiki yangu. Alafu yeye mwenyewe pia ni mgumu. Kwa sasa nikaona moja kwa moja nije kwako ili unisaidie. Kwa hilo tatizo usijali. Ndio. Hata kidogo. Mradi ushafikisha kwangu. Kwamba umepata. Uhakika. Nashukuru sana. Haina shida. Nashukuru. Nashukuru na mbona unisaidie sana. Yaani chochote utakachotaka nitakupa. Naona hii hapa. Unatakiwa uzungumze nayo. Chochote unachokitaka unapata. Uzungumze nayo. Eh. Sawa. Naongea tu. Ongea, ongea. Kile ninachokikusudia. Yani chochote unachokitaka kwenye maisha yako yani. Ongea. Sawa. Na imani hakuna inayoshindikanika. Jambo. Sawa. Usijali. Inaitwa mnyangalala. Mnyangalala. Hii hapa pale ambapo unahitaji kwenda kwa yule kwa huyo msichana. Unamenya kidogo, unatafuna, unaondoka. Basi unavokwenda kule, unaongea. Bila unaongea unanuia huko unatafuna. Unaongea kile unachokitaka. Kwa hiyo nachukua na menya, natafuna. Ndio. Alafu nikisha tafuna ndo nafuata niko. Huko unanuia maneno. Kana mpunda pale kwamba hiyo kilo unaloliongea wewe lisishindikanike na uwezo wako. Nashukuru sana utafanikiwa. Nashukuru sana. Kwa hiyo hii inatumia muda gani? Kwa muda wote. Yaani wewe pale unapopanga safari yako kwenda basi unaitumia. Nashukuru sana. Basi hapana. Hapana. Hela mimi unajua kabisa nikiwa usinipanga usichukue. Aweke pale pale. Napoona kwa sababu nashukuru sana. Haina shida. Nashukuru sana bwana Dafumbata. Karibu tena. Asante. Mimi nimetoka huko kote unanileta hapa una shida gani? Ashemeji samani. Najua nimekusumbua kweli nalijua hilo. Yaani wewe kila siku mtu wa samani tu. Haya ongea. Najua kipindi cha nyuma nilikukosea. Lakini shemeji nimekuita hapa. Nyema, nikuombe msamaha. Sio unanielewa. Nimekuita hapa nikuombe msamaha. Lakini pamoja na yote, tambua kama mimi nakupenda sana. Nakupenda sana, yani tofauti na unavyofikiria. Lakini shemeji, si unajua mimi mke wa mtu. Hilo nalijua. Kama wewe mke wa mtu. Lakini mimi nakupenda kuliko hata mume wako. Unajua sijaanza kukupenda leo. Kitambo sana lakini kwa nashindwa. Kwa sababu ni mke wa rafiki yangu. Lakini sasa, yani, nimeshindwa kuvumilia. Siku ni nimejaribu kukueleza ukweli, shemeji ukanitolea nje. Lakini, pamoja na yote shemeji, mi bado nakupenda, bado nakuhitaji. Nahitaji uwe wangu shemeji kama utojali. Nyema. Siku unanielewa, hauna nisikiliza tu afu ninapita huko, yanatokea huko. Nimekuelewa. Umenielewa. Umenielewa kivipi sasa? Nimekukubali lia hilo ombi lako. Ah, wewe. Kweli? Unajua siamini. Nahisi kama unaniitia. Kweli umekubali kabisa? Kabisa. Ndio. Tasikia. Naomba kama kweli. Kweli umekubali kwa moyo mmoja. Naomba nikuombe kitu. Kitu gani hicho? Naomba basi hata umekisikia. Kisikasi. Mama thibitisha kama kweli umekubali. Umenikubalia kwanza leo tunaanza kurasa mpya. Naomba unikisikasi. Nikisikasi hata mimi naona aibu bana. Tunaona aibu nani hapa wakati tupo wawili tu.
unamwonea aibu nani hapa? Ni kisi basi. Kisi hapa tu. Mimi nakuonea aibu wewe. Sasa unaniogopa mimi nani? Ni kisi bwana yeye. Kisi basi. Wow, jamani. Nyemo. Sasa sikiliza. Mimi nataka nikuombe kitu. Kama utojali, leo baadaye naomba tuonane. Ano atakuwepo leo. Ah, usijali. Yaani kuhusu hilo usijali. Mimi nitampa boda boda yangu ya cash. Au unasemaje? Na hapo pia itashindikana. Eh? Nyemo. Be? Mbona uko kimya? Yaani kama hutaki, kama hujisikii. Hamna. Yaani kama utampa pikipiki yako saa. Kwa hiyo fresh, tutaona. Kweli. Ndio. Ukiniangusha je? Sasa basi nitaidi sana. So mimi nijitahidi. Wewe ndo unatakiwa umpe hiyo pikipiki kama ulivyosema. Yaani mimi kuhusu mimi wala usijali. Mimi jambo nampa, sema shida kwako sasa. Mimi sina shida. Tutaonana. Kweli. Nakupenda sana. Mimi ngoja niende nyumbani. Usijali. Tambua kwamba Derek sio rafiki mwema kwako. Hata yule Brown anayekupa boda boda naye sio rafiki mzuri kwa upande wako. Kaka, unamkaribisha nyoka nyumbani kwako pasipo kujijua. Una maana gani mwigeze? Unataka kujua maana yake? Pia jamaa bado anaamini kwamba yule ujauzito ni wake. Yule si mjinga, ana akili. Yaani mpaka leo bado anaamini ile nimebaki. Ah, nimeamini. Kule wajinga ndio wale wao. Maana yake jamaa mtaani kwa anavyojitapa kama jana kanua vingo vya mtoto mnadani, kanua kiepe na mpelekea mke wangu ana mimba, mimi nalea. Anatosema kwamba yeye nalea, anaitwa anatarajia kuitwa baba. Mimi baba kijacho nikasema huyo mjinga jamaa huyo angejua. Anamtunzia mwanaume. Mimi sina akili. Najua kucheza na akili za mtu. Ah, yule kwangu sikakaa hapa. Yaani nimemweka hapa. Hafurukuti kwangu. Namgea jombo anakesha, mimi nakesha huku kwa mkewe. Alafu ananielewa kinoma. Yaani sasa hivi kaelewa show ile mbaya. Asiponiona tu yani. Si moja kwa moja. Jo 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 jo. Ila sema mwanangu na wewe mbaya. Yaani unafanya tata mimi kimya kimya unafanya nini? Ah. Awe mwanangu mimi nimekubali. Anza sana umeanza. Sema nini mwanangu? Yule mtoto yule. Mimi siwezi kumwacha. Na sasa hivi nina mpango nimchukue kabisa nimweke ndani. Yule mshikaji sikashindwa kutunza. Tunamtupa, tunamweka pembeni, wenyewe tunachukua. Akafie mbali huko. Au wewe hutaki mwanangu kuja kwa shemeji mimi? Shemeji tena nje kula. Mimi nilishaongea mbona? Jamaa yule kwamba anauza chombo bure, mtoto yule amwezi. Yeye level zake tofauti na yule mtoto. Lakini ubishi. Sasa uone matokeo yake. Ah, inaki bwana, achana naye. Au sio mwanangu? Eh, kaina na yule baba tunabebe. Mtoto mwenyewe sikaelewa. Nipisa sasa kusema nini? Usijali kuhusu mimba. Yaani wala usiwe na hofu. Kwanza nashukuru sana. Umenipatia heshima kubwa sana kunibebea hii mimba. Hakika najisikia furaha kubwa sana moyoni mwangu. Sawa, lakini ana akijua. Una hofu? Wala usijali kuhusu ano. Ano wala hawezi kujua. Mimi ni mjinga tu mbombombo. Sawa. Hawezi kujua chochote. Hawezi kujua. Ni
kweli? Mimi ni mpuuzi. Ni mpuuzi ambaye natunza mimba sio yangu. Ni mpuuzi ambaye mimi nafanya kila kitu kuonyesha upendo kwa mtu asiye. Bla. Nao kufanyia mimi hivi. Eh? Urafiki wetu uko wapi? Urafiki wetu wewe msaada unanisaidia kunipa pikipiki kupiga dewaka ya usiku kumbe wewe unapiga dewaka kwa mke wangu. Sitagani unanisaidia. Habari za msamaha sitaki. Sitaki kusikia uga yoyote ya kunipaka mafuta kwa mgongo. Kwa chupa. Mke wangu. Kwa nini unaniambia mapema hivi sasa? Kwa nini unataka mabaya? Sitaki msamaha. Sitaji msamaha. Ila nachoomba ni kitu kimoja. Kuna mambo. Ondokeni basi. Nasema naomba mwanangu siwezi kukusamehe. Nishajua. Huo ulevi uliouanzisha sio njia ya kumaliza matatizo uliokuwa nayo. Kabisa nakwambia ndugu yangu. Yaani kama nisingetokea hapa niipe kukuta. Leo hii wale jamaa wangekufanya kitu kibaya. Wangekuibia na wangekuzalilisha kabisa. Asubuhi tungeamka hapa zingekuwa stories za kwako wewe tu. Sawa brother, lakini unajua nini bro? Yaani mimi ninavyoona na kunywa pombe na ndo nafuu yangu. Uwezi amini. Nampenda sana Nyemo bro. Nampenda. Nampenda mno. Naumia. Kadiri yani nikikaa vipi ni mda wote taswira yake inanijia machoni wangu. Nakumbuka brother niliwekeza moyo wangu kote kwake. Sawa. Naomba unisikilize. Najua unaumia. Unateseka sana. Hilo mimi nilifahamu. Ila nataka ufahamu jambo moja tu. Tena unisikilize kwa makini sana. Kulewa kwako sio njia ya kumaliza matatizo. Niomba kapo. Unatakiwa sasa kukifanya ni kitu kimoja tu. Hilo jambo lishatokea. Usielewa kama kutokea limeshatokea tayari. Kama ingekuwa yeye mwanakupenda anakujali, singekuwa hapa sasa kama matatizo yako. Asivi bwana. Hayupo. Kwa hiyo ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Hii tabia yako ya ulevi acha. Itakuja kukuletea matatizo mengine. Sasa kama unanisikiliza, fuata kile ninachokuambia. Acha ulevi kwa sababu ulevi hauwezi ukamaliza matatizo uliyokuwa nayo. Ulikuwa safi sasa hivi cheki unapokuwa. Sawa. Unashinda mabaya kama vile. Wewe unafikiri tena kuchukuliaje? Unajizalisha wewe mpaka na sisi pia marafiki zako. Haipendezi kabisa. Ipoacha hiyo tabia. Nimekuelewa. Sasa kama umenielewa. Kuna jambo moja tu la muhimu la kufanya. Kwa kuwa yule mtu ameshakukosea tayari. Sawa. Njia sio wewe kulewa. Tafuta njia nyingine ya kuweza kumaliza hili tatizo. Na njia ziko nyingi tu. Kuwa busy na shughuli zako nyingine za kufanya. Naomba gapo. Lakini sio muda wote tunamwanza yeye ni matokeo kidogo kama haya unaanza kuingia katika ulevi, mambo mengine ya ajabu inakuwa haina maana yoyote dunia yangu. Hebu badilika kwanza. Njoo kwenye ufahamu wako wa zamani. Sema unaweza kufika nyumbani mwenye aone kusindikiza. Hapana. Fika mwenye. Okay sawa. Naomba uende lakini naomba ufike nyumbani. Sitaki uingie tena sehemu nyingine. Ukaete mengine kama na. Mbona lia? Acha tu mzee wangu. Umeibiwa ng'ombe? Ni bora ningeibiwa. Umetapeliwa? Yaani heli vyote ningefanywa hivyo ningeona na nafuu lakini sio kwa haya mtizo unayopata. Kumbe ni nini kinachokuuliza bwana? Ni mambo ya dunia mzee wangu. Sikujua chochote. Hawezi kujua yule mtu.
Kwa hiyo mawazo yako ulikuwa tofauti. Yaani mimi ninaona sasa hivi kwa maamuzi yangu. Ili kuepuka na ile janga na hiki kijeraha la donda langu mimi moyoni. Ni bora niue. Niue tu na mimi nife potelea mbali. Huo sio uamuzi. Kwa sababu unaweza kaua ukaenda kukaa ndani miaka 30 jela. Alafu ukaacha wana starehe. Huo sio uamuzi. Yaani wanawake ni watu wabaya sana duniani. Anakuita baby, mpenzi wangu, mume wangu, lakini akikia hana simini, hana masiara. Sasa ngoja nikwambie. Haina haja kuwa. Mimi nitakusaidia. Unaitwa nani wewe? Naitwa Ana. Basi mimi nitakusaidia. Nitakusaidia. Mm. Wewe mimi mwanae aje nitasemwali yule. Tunaisha maubike. Ndio naisha hapa baba maubike. Sasa kaka zake ndio wale kinajumza joginga wa belega pale na damu semwala belega. Aje nitasemwali. Mimi ndo mama yangu. Sawa. Basi njoo kesho nyumbani asubuhi kwenye saa 5. Hivi unavyoniona ndo kwa safari. Sawa. Basi nikatungie. Nasubia bwana. Ah, sawa. Sawa tu. Kwa hiyo bwana, hebu kwanza ucheke. Nashukuru umetimiza ahadi yako. Na mekata nyumbani leo. Nisha andaa mzigo wako. Una moyo mgumu au huna? Mzee, unamaanisha nini sasa hapo? Una roho ngumu nyepesi, jibu tu. Na moyo mgumu. Kwa hiyo hakuna wazo lingine lolote zaidi ya kuwa. Yaani sina wazo lingine lolote ambalo ninaona kabisa linaona suru moyo wangu ili niendelee kuishi kwa amani ni lazima afe mtu. Haiwezekani. Nifanye kitu kama hiki. Nitakupa sana. Na dhana nyenye ya kiasili. Sinaelewa. Utamua bila kujua. Na utafanya hivyo hata mganga hawezi kuona kama umeua. Ndio maana nakwambia una roho ngumu. Ndio mzee. Sawa. Unafahamu kitu gani? Simapulizo. Sasa na kazi kubwa sana. Sasa shika. Ficha. Ficha mfukoni. Sasa haya. Unapotaka kufanya jambo lako unapuliza. Ukipuliza na tumbo linazidi kuwa kubwa. Haya mapulizo tu? Eh. Ukipuliza la kwanza tu kwanza. Kadri unavyozidi kupuliza pepo kijao na tumbo linajaa. Sasa. Unapotaka kumuua. Unachukua sindano na tumbo. Pasuko pepo kitoka tunayo pepo unatoka na ndio moja kwa moja. Ana sinyaa kama iliyofuputo. Na ndio maana mtu mwingine atakumtesa unapuiza puto afu naliweka sehemu salama. Kwa hiyo kule ile tumbo atakwenda hospitali atakwenda wapi atatibiwa lakini hawezi kupona. Lakini utakuua unaweka sindano tu kidogo. Bas. Atakujua umeua nani? Sisi yako mwenyewe. Basi, nenda.
Alafu utakuja kunipa matokeo yake. Yalikuwa kutokea matokeo. Sawa, mimi nitaleta. Haya. Kikubwa mtu wapi? Vijana siku na wenye pesa sana. Watakuwa kwa mkono upeke mahakamani. Hii ndio dawa tu. Wamuize mzee Marundo, mzee Mwanamasi unakuaje? Ndio kaida yao.